na hii unamwekea pressure aongeze ati kwa sababu yeye ni mtu ya bottom up, ni bottom up, ni rais wa bottom up, kwa hivyo aongeze 900,000 950. Nyali hoye, ni lazima ifike milioni, ifike milioni, lazima ifike milioni. Wangapi wanasema ongeze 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 ongeze? Mimi nauliza, muko serious? Muko serious? Ati kwa sababu mnampenda, ati kwa sababu ni rais wetu, ni rais wetu, rais wa bottom up, wa kuangalia wale kwa chini ndio awainulie biashara, ainue biashara, ainue biashara. Wacha nione wale wanasema ainue ainue ainue. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mutachukua 1.1 million, 1.2, 1.3. Mumekataa aongeze. Kwa nini? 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 Ala, ati kwa sababu ni rais wa 2 term, kwa hivyo acheze kama yeye, acheze kama rais wa 2 term. Wacha nione wala anasema 2 term, 2 term, 2 term, 2 term, 2 term. Mutachukua 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, chukueni 1.7. Mumekataa, ni rais wa 2 term. Niseme nisiseme? Rais Ruto ni fire si fire, Rais Ruto ni fire si fire. Wacha nione 2 term, 2 term, 2 term, 2 term, 2 term. Bas, wacha niachie hapo kuuliza maswali, kwa sababu mimi nikiendelea kuuliza maswali mtaniweka kwa shida. Wacha nitangaze ile pesa nimetumwa nayo jameni. Niseme nisiseme? Ni fire si fire, ni noma si noma. Nyali hoi, Nyali hoi. Rais Ruto amenituma hapa Nyali kwa wananchi wa Nyali kusindikisha nyinyi, kusindikisha biashara zenu, kusindikisha viongozi wenu na shilingi milioni 3. No masi noma, na Kithure Kindiki, fire si fire, na William Ruto, no masi noma, na Kithure Kindiki. DJ Nyali hoi, Nyali hoi. Mumefurahia? Si umeona hata amepita hiyo 2 term? Si amepita na akaendelea? Kuna mtu hapo amewekewa deposit. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nyali hoi. Swali ya mwisho niulize, niko na swali la mwisho niulize. Si mimi ni rafiki yenu? Si mimi ni rafiki yenu? Si mimi ni rafiki ya governor huyu Abdulswamad? Si tulisoma na yeye? Si ni rafiki yangu?